vani. Yani, we mkoko haji? Ha, anakuja, anakuja. Ula kwangi hata mjanja, hata kuja tu. Ha, bana. Anakuja, relax, ni nini? Ha, tumekaa sana hapa muda, hebu angalia saizi nsangati. Hata kuja, kuwa mpole haki, hata kuja tu. Hata sujini mpigie simu. Afadhali, afadhali mpigie simu. Ah, tutaka hapa paka sangapi jameni, kwani hamna kitu kingine cha kufanya kule nyumbani? Chani kwa mpigie simu, sasa hivi. Hata kuja, kuwa mpole. Kwani uniamini tena? Tumekaa sana bana. Okay, niko hapa nakuja. Haya, sawa basi. My lovely wife. Hey. Ndio amesema nakuja tu sasa hivi. Sawa, mimi nasubiri kidogo. Akichelewa mimi nitakuwa chapa niende zangu. Atakuja, guy. Relax, anakuja tu saa hii. Wewe kwangi hata mjanja, si nimekuambia. Mama mnadetwa kora. Eh, atwa kora. Gani yetu kimuona hata hizi kwa mkora. Mhm. Ah. Sasa acha tusubiri basi. Ha. Wa. Nachukua muda jamani. Nachukua muda. Eh, pip. Hey, akibebu, umetuweka sana huku. Mungu ni mwema gani? Mungu aliumba binadamu na akamuumba na ujuzi kweli. Hey, huu rafiki yako? Hey, Sarafina. Beb. Beb, hey, karibu tamu kuna haki bebe. Hey, wacha nikuhage. Nimekuambia hata chukua muda. Si nimekuambia. Beb, hapa, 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 beb. Beb, huko. Asante. Acha mimi nitapoga kidogo na nikasema nikuje mpumbia haraka nikuje mpumbia. Habari ya masiku lakini. Nzuri tu kabisa. Hey, yani msichana kile ambacho ulinipendeza nacho. Hey. Siwezi kukuficha. Hili ni kuambia tu mapema kabisa kama hujafika nyumbani. Nini hiyo? Yani madam Mungu alikuwa anakuumba siku ya Jumapili. Kama mpumzika. Yani kila kitu kiko karibu. Akitaka raba mpipa. Akitaka. Akitaka kabiro pip. Akitaka nini pip. Yani Mungu aliamua kukupatia supportive document. Akakupa ufa. Yani umu wanama ananichukua anga aje mimi kama fala. Ombu kule otu yungu mtero kukonde na musfuria. Esesi ingire churi no breakfast, no lunch, no supper. Nesta chasi chile seye khasi ya ni vambibasito ndoba ni ya na amalwa sinaka. Wanda tu, tu, tu. Sesta chasi bwana angu, karibu. Karibu, Uye ni mgeni anakuja kutufaya leo na ama. Ndo ule sister yako. Ule last bonu mwenye ule niambia likula buwaba kafura-fura mwini. Adoyo mimi nilikuambia. Na ukwede amenona. Adoyo. Nilikuambia vitu zingine, wazinga kuwa na haraka kama jivu la kwaka. Ya, nimaacha haraka sasa niambie. Pola pole, pola pole, pola pole. Niambie basi, huyu ni nani? Huyu ni muke mwenzako. Wewe. Hey. Muke mwenzako. Can you repeat yourself? This is the baby follower tu. Yani muke wawili kwa hii nyumba. Uko normal? I'm very abnormal. Yani. Onde mango bongo bwange wame nyako bila iko wewe wana hii mwanamume huyu ni vitu gani wewe unajua kila siku hadi kwa sababu mimi sina nyashi unaniletea nyashi angalia hautaniletea angalia hii mwanamke unanijua vizuri unaniangalia by face unanijua vizuri do you know me kila siku wewe ingia kwa nyumba tutemshie maji ingia kwa nyumba acha vitu gani mashaba na sasa chasi tuende kila siku tutende tutemshie maji hapa mdomo wako hiyo umepata leo. Sasa, we, kuja. Adoyo, sasa, kazi mufanye kwa amani. Mimi nikitoka hapa, kazi kwa amani kabisa. Eh.
Nina ambatu kuja, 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 uone, kuja. Umekuwa unajifanya vile bwana yako ameleta bibi na ambatu kidani utanikalia hapa. Sasa wacha nikuambie mimi programu yangu my daily routine. Hizo nguo za bwana yako, si ameona mimi siwezi kazi. Sasa zilete uzioshe. Yamenyania nyala kuburilo barambo ndako na mimi mbaki unaruo. Mimi Adoyo ndio kutu ndenyole. I get my target. Go and take the clothes. Uanze kuosha. Hakuna kazi ninafanya kwa hivi. Hakuna. Vula vindira, sifuka, sinjosa, wewe ndio bibi namba 2. Mwuri kwa tumumeji. Ati bibi namba? Bibi namba 1. Bibi namba 1 nini? Mimi. Na kwa nini alinitongoza akijua? Alikuita ufanye kazi wewe mjinga. Mwenye huna mahali pa kwenda, umujaona wanaume huko nje? Kazi. Excuse me, nafanya kazi. Mimi. Jiangalie. Utaosha. Hebu nikutu. Wala basi. Mula muko na Vincent. Mula. Not Vincent. Mula, wait first. Wait first, I give you good news. Esi si anise mwenye ya mwore. Kazi namba 2. Bibi namba 2. Hey, papa, don't care. Atafanya kazi ya shanga, achoke. Kwa njuba chesa chesa. Gana kwa honi, ya honi ni Kani? Anie? Eh. Anoni? Chesa chesa limu. Achukwe ni? Vani. Yes. Vani. Sasa wewe ni kama vanilla. Yaani mtu anakukunywa kama wewe ni baridi na moto. Kuja hivi dada moja. Dada moja. Nimuongee tu mimi ni nafanya kazi. Mimi ni lecturer wa kijiji. So ngai. Enda uongee na shemeji yako. Unajua? Nataka kukuficha. Eta wewe ndio uko na kasoro. Ama chaza ndio uko na kasoro. Wewe kuna kasoro? Kasoro gani? Ah, una kasoro. Automatically, ventrically, physically, chasa ndio kuna kasoro. Mimi nashangaa hapo unafanya nini? Mimi nashangaa hapo unafanya nini? Adoyo. Ati nafanya nini? Na kwa nini simuelewa? Akaviri mkazi. Mimi chasa ndio kuelekea. Ah, kuna mtu mmoja wao. Yule yake anataka kama sasa. Kama ati kama zai. Chasa. Bibi yake wa kwanza zai. Hata huyo sio wa kwanza. Huyo ni bibi ya 4 ndiye alikuwa amerudi. Amesema tuende namba 2. You are finished. Mimi nalipa bibi namba 2. Wewe sasa uko kwa 6 7. Naam. Uko kwa laini. Na hao wote wenye amekaa na wao. Hakuna mwenye sai. Hakuna mwenye sai pata mimba hata mmoja. Kuja kuchukua tu ndofanye. Mimi niko na watoto wangapi basi? Waini. Kwa bibi tofauti. Nani? Inamaanisha bidi yangu na kasi yangu ni kama daily bread. Mimi nitakupatia holy communion. Mimi nitakupatia holy bread. Unataka point? Basi. Sasa kitu iko. Mimi nitapeana mahali siku yenyewe. Hey! Ule Baba, ndio baba. Oromlom. Ndio baba. Asante ndio mwana bwana. Eh. Sasa, nilikuwa nimetoka nyumbani bwana. Nilikuwa nimeenda kutafuta kwa nyumbani. Wangu, nilikuwa nimeenda kupalilia pale nyepe grass kwanza. Oh. Eh. Sasa unajua mimi sijajua bwana. Kumbe wagambira, kumbe orde mkini. Eh. Bwana. Isuru sinwani. Kufuitanga nini ya? Eh? Lakini bwana handi? Eh. Kama utapoteza huyo, kama utampoteza. Nani? Ai. Ah, ule siwezi potea. Alikuwa fani? Eh. Vani. Vani hezi potea. Mimi nakwambia mzee anwe. Ola mukosia. Vani? Omanya papa. Ndahandule saimu wao. Natoka kwako sahi. Papa ako na mwami papa. Mwami papa ako na. Anafanya nini? Twende hata usu. Twende bwana. Amefanya nini? Wewe twende ujione mwenyewe. Ndugu yangu amefanya nini? Akunyula nyama. Papa hezi fanya kitu kama hiyo. Papa hezi. Mimi nakwambia. Papa hezi. Papa akunyula nyama. Papa hezi. Akunyula nyama. Haezi kabisa. Eh? Papa hezi. Akunyula nyama. Mwami papa, ndugu yangu, unanifanya hivi? Hivi wewe? Kuna nto, umuone maneno? Papa, unanifanya hivi papa? Shetani. Mimi ni shetani? Chesa chesi. Mimi ni shetani ndugu yangu, mimi ni shetani? Chesa chesi, ni advice. Mimi ni shetani nini? Uwe.
Baba.